ukumbuke, unakumbuka TBT ukiwa tight? I'm still tight, to be honest. So relationship inafaika eh, how long do watu wa break up? Do maybe watu wa break up? Wacha tuanze na haya. Inategemea na watu, tuseme couple. Sasa si inategemea na mapenzi yenu, kama mnapendana sana. Hata wengine wanaoananga, so it depends. Haya basi inafaa weka, wakae how long do waone? Relationship inafaika how long do watu waone? Sijui, inategemea watu pia juu wao ndo wanapendana, unaona. Sasa wataamua ni siku gani wataona, siku gani. As in, sasa si watu lazima basi wa date ndo waone, at least wa date how long? Sijui actually. Lakini nimeona mdomo karibu anasema 4 months. Ah, alikuwa months. Relationship ina fail last how long? For watu maybe wa break up. Kwangu inategemea actually. Wengine utapata wame end na 2 months, hata ni anniversaries. But kuna nyo watenda hata the 5th anniversary, so it depends. So your longest relationship ilienda how long? 4 years. Now your shortest relationship ilienda how long? That's 4 years. Nime date once. Na ume date once? You metuambia body count ni 2. You ingine ilikuwa? Bestie. So manzeka huko hapo nje ogopa bestie. Na una plan kuongeza body count? Not now. Una plan kuongeza body count? Mm-mm. What's your body count ni 4? 4? Yeah. Z. Na demi inafaa kuwe na body count ya ngapi for maximum? Sijis, kuna maho na kuna watu si maho, so it depends. Kuna mtu wako na body counts mingi, kuna mwenye na kuna body counts kidogo. Unakumbuka TBT ukiwa tight? I'm still tight, to be honest. Yeah? Unakumbuka TBT ukiwa tight? I'm still tight. Unajua mimi ni ungali tight? Yeah. Hey. Kwani do you know? Mbona unasema hivyo ni kama unashuku? Wewe acha. Akiara hiyo yeye mnajiuza. Aje? Si mbona ikionyesha bado unakumbuka TBT ukiwa tight? Mnacheka. Zee, I'm still tight. Juu. Kwanza nimekwambia body count yangu ni 2. Na tulienda. Labda hiyo 2 wenye walikuwa hapo hivyo. Tulienda na ex wangu mwisho alikuwa karibu 2021. Na bestie tulikutana 2022. January. Ani ex wako akwa driller. Alienda mbali. Akwa driller. Ni wapi 4 years? Akwa driller na bado wewe bado ni tight side. Okay, 4 years haimaanishi tulianza ku like tulikuwa tuna like okay, ni 4 years yenye tulianza kama wachanga hatukuanza na sex hivyo. So later ndio vitu vingine kakuja. We stayed around 2 years. Ama karibu 3 years before. So, hii 2 years. Bado unajidefend. Tight. Bado. Ebu jidefend. Bado we ni tight. Kwani kuna fao mtu wa jidefend aje? You don't know me in the first place. Akwa drilla. Unaanza kukua personal, to be honest. Na tunachia hapo interview. Saa, thanks, mother.